Mimi nataka niwaulize wa Kenya. Naibu wa rais ni mtu mmoja. Mimi nataka niwaulize wa Kenya wote. Ya muhimu, tunataka tupange mambo vile tunaweza kubadilisha taifa letu. Kuna Wakenya wengi mamilioni vijana hawana kazi. That is a priority. Kuna wafanyibiashara wengi ambao wanaangaika, hawana vile ya kukopa pesa. Wanakopa ya Fuliza, wanakopa ya Mpesa, wanakopa ya Shylock, wanaangaishwa na hiyo mambo yote. Hawa ni priority kwetu. Wakulima wengi wanatafuta vile ya kuzalisha chakula na kuzalisha mazao ili waweze kupata pesa, na soko inaleta matatizo. Hiyo ni priority. Hii mambo ya GSU na AP na nini ni mambo madogo sana. Tafadhali, tusipoteze muda wetu mwingi tukiongea sijui ni GSU, sijui ni AP. Mimi sina shida na AP wakikuja kusimamia mahali nini naishi. Wale GSU, kama kazi imepatikana ambayo wanaweza kwenda kutumika ili Wakenya wengine wapate usalama, wale wanasumbuliwa na cattle rustlers, wale wanasumbuliwa na wahalifu, hawa ma GSU wanaweza kwenda kusaidia Wakenya wale. Hawa AP wanaweza kunisaidia hapo kwangu. Na hata ikipatikana kazi ya AP, ikitokea kazi ingine ambayo imetokea ya muhimu kwa Wakenya wengine ambao wako na matatizo, wanaweza hata kulete G4S, wanaweza kunisaidia hapo nyumbani. There is no problem. Kwa sababu tuache siasa duni ya watu wengi kujaribu kujitafutia nani mkubwa, nani mdogo, mamlaka ni nani, wana cheo kubwa ni gani. Haya ni mambo ambayo hayasaidii yale changamoto tuko nazo katika taifa la Kenya, ya vijana mamilioni wasio na kazi, wafanyibiashara wasio na pesa ya kufanya biashara.